Kwa majina naitwa George Nzaku Musimi, naishi Machakos County. Niliweza kushiriki mchezo ya SportPesa na nikashinda 20 million. Niliweza kuwekelea 500, nikakosa, nikafeli game ine na nikashinda moja. Hiyo pesa nitaitumia kwa kujenga loti yangu na kusomesha ndugu zangu na kujisaidia mimi mwenyewe na nyumba yangu. Mimi napongeza SportPesa kwa sababu wameanza kutuinua sisi hasa hasa vijana katika hilo mchezo. Nawahimiza wenye wanaendelea kubet, wabet responsibly, waweze kubet kama mimi na watakuwa washindi.